Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel yako pendwa ya Furaha Yetu TV na bado hauja subscribe, na kusihi subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Hii ni Furaha Yetu TV, inakuhabarisha habari mbalimbali za michezo, na utakuwa kwanza kuzipata habari hizi pindi utakapo subscribe. Na kusihi subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Furaha Yetu TV ipo chini ya uzamini wa Salum Madera Fashion. Agizia eka oda yako mapema kupata madera ya kileo, madera pambe, madera yenye ubora wa hali ya juu kwa jumla na reja reja. Kwa Salum Madera Fashion utajipatia mzigo kwa muda muafaka na kwa wakati maalum. Salum Madera Fashion habahatishi, anafanya vitu vya uhakika. Eka oda yako. Kumpata Salum Madera Fashion ni 0716659304 au 0745213410. Salum Madera Fashion ni habari nyingine. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanashuka vikali kuhusu Mamba, beki ya kazi, beki ya mauaji, na izungunzia Chefonde Malone. Ni Mamba kweli kweli. Mamba huyu tangu alipojiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye dirisha hili la usajili amekuwa anafanya vizuri, na akianza kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho Vieira. Taarifa zake zinakuja kama hivi kuhusu Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu Malone ni kiungo, anacheza mlinzi wa kati wa Simba Sports Club. Chefonde Malone mapema tu amewapa imani mashabiki wa Simba Sports Club kutokana na umahiri wake uwanjani anaouonesha. Tangu atue Msimbazi katika dirisha hili la usajili, Malone amejihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza akitumikia katika safu ya ulinzi. Malone amecheza kila dakika kwenye mechi 4 za mwanzo msimu huu. Alicheza mechi zote za Ngao ya Jamii na pia akatumika katika mechi 2 za ligi kuu zidi ya Mtibwa Sukari na Dodoma Jiji Football Club. Lakini pia Mwamba huyu alicheza dakika zote 90 za mchezo wa Simba Day zidi ya Power Dynamo, Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ni ushindi wa 100% kwake kwa kila mechi aliyokuwepo uwanjani. Simba ilishinda. Katika mchezo zidi ya Dodoma Jiji Football Club, Malone alionyesha uwezo mwingine. Robertinho anaweza kumtumia kama kiungo mkabaji. Uwezo mkubwa wa kunusa hatari na kupanda, kuongeza nguvu timu inaposhambuliwa, ni silaha nyingine inayo miliki Chefonde Malone. Malone pamoja na Fabrice Ngoma wameonyesha ni wachezaji ambao wanaweza kupewa majukumu tofauti tofauti na yale wanayotumikia kwa sasa. Ngoma pamoja na kumudu vema majukumu ya safu ya kiungo, anaweza kutumika kama mlinzi wa kati. Wana Simba wasije kushangaa siku wakimuona Ngoma akitumikia katika eneo la Malone na la Mkamaruni huyo akitumikia kama kiungo mkabaji. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanatakiwa kuwa na imani na klabu ya upendwa ya Wekundu wa Msimbazi kwamba inaenda kufanya balaa chini ya Chefonde Malone, ambaye ni beki kweli kweli, ni hatari, ni balaa, na Ngoma Fabrice ni watu kweli kweli.
wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamezamiria kufanya makubwa msimu huu, kuhakikisha kila kombe wanaloshiriki wanakwenda kunyakua na kulipeleka Msimbazi. Wewe shabiki wa Simba Sports Club unatakiwa kuwa na imani na klabu yako pendwa ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu wanajitoa ili kuhakikisha wanakupa furaha wewe shabiki mpendwa, shabiki mpenda soka wa klabu ya Simba Sports Club. Malone tangu kutua kwa dirisha hili la usajili, kutua pale Msimbazi, amekuwa ni fundi, amekuwa na uwezo mkubwa na kumshawishi kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho Vieira kumtumia katika kikosi chake cha kwanza. Ni mamba kweli kweli, ni balaa, ni hatari huyu mamba. Kama kauli za afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali alivyonena, akisema kwamba sijui Simba waweze kujifunga wenyewe, lakini kwa mamba huyu hawezi kupitika katu abada. Wewe ambaye kwa bado hauja subscribe, na kusihi subscribe wewe kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Hii ni Furaha Yetu TV chini ya uzamini wa Salu Madera Fashion. Salu Madera Fashion ni wauzaji wa madera ya kisasa na yenye ubora wa hali ya juu kwa jumla na reja reja. Ewe mfanya biashara, unatakiwa kuweka oda yako mapema kwa Salu Madera Fashion ili kuepuka usumbufu wa kupata mzigo wako kwa mitikisiko ya hapa na pale. Ukifika kwa Salu Madera Fashion, unajipatia mzigo wako kwa muda mwafaka, unakwenda kufanya biashara kwa muda mwafaka. Eka oda yako mapema kwa Salu Madera Fashion. Madera pambe ni madera yenye ubora wa hali ya juu na quality na yenye vigezo vizuri kabisa vya kuzingatia wewe ambaye kuwa unakwenda kupendezesha duka lako na kuuza ili wateja wako waweze kuvutika. Salu Madera Fashion, mawasiliano namba 0716659304 au 0745213410. Hapo utakuwa unafika mikono salama ya mamba. Salu Madera Fashion anakupatia madera pambe, unakwenda kufanya biashara, unaepuka usumbufu wa wale wasumbufu. Fika kwa Salu Madera Fashion uweze kujichukulia mzigo pambe jumla na reja reja, na bei zao ni nafuu. Salu Madera Fashion ni habari nyingine.